Rieta. Shwali kabisa basi ndugu darango anti Biblia kamze Jimmy Saika. Tio Huacan area pale basi tuje kudunda side za Mexico. Place yenye kumbe kwa sasa hivi hapa na kuambia ni kwa pango moja. Bali na penye kumbe sasa Kanyari alivyojua kumleta mwanamke hapa ndio kwa yua julikana jina Chelsea. Chelsea ikawejwa kuhusika ni kwa bakube alikuwa ni yule mwanamke mwenye kumbe kwa sasa hivi yeye mwenyewe ni mpenda nini. Yes, yale mambo ya kitabu kitabu. Walakini yuridi kube history yasemekana pale ilikuwa imeanza miaka 1000 na iliyopita. Chenye kumbe Kanyari hakuwaga na habari nacho. Huyu mwanamke yuridi kube kwa sasa hivi Chelsea pale wakiwa na mwanawe Drake kuna kitu chenye walichokuwa wanakitafuta eneo lenyewe hili kagua maneno kwa sasa hivi yuridi kweli ni pango fulani pahali na penye kulikuwa kuna semekana kulikuwa nazo ma special powers na zile ma special powers kwa huyu mwanamke na jina Chelsea alikuwa yua juu exactly chenye yua fanya area zenyewe kagua as beautiful as I remember it wasikia namna gani it is as beautiful as I remember it kumaanisha ni kwamba si mara na wakati wake wa kwanza Chelsea kufika area na Kanyari kubi akiwa ni kama soja akawejwa kumwelezea mami sasa hivi already kweli kama hakuna kitu kingine mimi mwenyewe chenye nahitaji ni pesa zangu already kube kiasi cha shilingi 1350 kube hili kuaga ni story iliyokuwa ni ya miaka maelfu na maelfu ndugu mpenzi mtazamaji tutakuja kuielewa huyu ndiye Drake aliyekuwa mwanawe yule wa nyina ni deho I like my MV. Yes. Ate. Iranyokuwa de. Your MV. Yes. My final payment. Mother. Where mother? Sikia umjiga. Final payment. How much do we owe you? How much do we owe you? $350,000. What? $350,000 American. Neguo eh. Safi kabisa Kanyari alivyojua kuonyeshwa sasa chenye nitakulipa nacho ni busu. Kachojo, kaseti, kasqua ya Kanyari de. Rikupigwa lile busu asiwe na habari huyu mwanamke pale alikuwaga mchawi. Ho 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 ya ya. Ajialile kege ya tobaja abia kwa kanavea. Na yule ndero kanorana tia acha kule mkupe tule tuingine kuangalia. Wa! Makosa. Kuna mwingine anataka kuitisha deni. Makosa tugire maskini pale basi kujipa shughuli pio pio. Wewe nawe tekele kole huo na busu. Wa wow, hatari kubwa. Introduction wana Gravity Ventures Pictures presentation ndugu mpenzi mtazamaji ukilipenda South Austin yani studio na GG Movies vile vile pare basi wana Vegas Movies presentation na writer Oracle Chaos studio ukilipenda na Michael Armoza film sawa sawa Kuno Beka starring kula sana Mark Zorro yani Marco Zaro safi safi akina Rini Victor majina si mgeni mgeni hapa kawaida pale Kina Sofia Panas Riet Eddie Changa Miongoni pale basi na kuambia ni mwa wengine yeo Kina Enrique yani Castillo Sawa sawa Charles Kraka kiwa ni kama Mr. Green Ghost ukilipenda Safi safi miongoni pale basi na kuambia ni mwa wengine yeo Writer Kachonjo Kaseti Kasquare yote Vile vile mseye na jina Mr. Danny Trijo Rieta Tuweje kupata kunyonya raha pamoja Kama kawa Hawa ni wana Vegas production Nyuma Michael Miwakor DJ Smitha Kawaida Kwa kivumbi chetu basi na kuambia Lisali moja daka 20 Mara that lakini Action mashu atatawe mwenyewe brother brother na kuambia Utapendo Walande Yes, Michael D. Almoza, director pale upuzwa majina uweje upata kutuondokea moja kwa moja ntoje kudunda kwa filamu itambulikanayo kwa jina Riet the Green Ghost and the Masters of the Stoner Wazi kabisa Yes, kaluma na vile na ikabaki na mnagani Hapa ni manyumbani mwake msepse na jina Chari Chari ya meyamuka kigitha na mwendo wa dinashara Yes, ni kuzikitha tu kagoma hapa kube kabra pale besti ni yaweje kuirekea kazi Yalikuwaka kube teta pale basi ni kadira Yes Yes, upande pale basi kube ni wake ya burud Chuguza, kachumbu gani atavaa leo Mudogo mudogo na mna gani Ye mwenyewe kawaida pale basi atakagi marigo migi Ye waga nataka kukaa fitness tu ile pale ya kujibaba Asanta, mos mos na mna gani Kumbe we asubuhi ya leo anasikia manzee besti ya mechapa Umpaka majirani wanashaga Kona ila kochari We atanani na mimi Wacha nini kuretizi
kawaida pale basi kumbe una habari kaile tu ajira na yeye huyu already kumbe sasa huaga unapitana naye kila sana wakati lakini chali akimuona already pale tia naongeza bio lakini kabla afike kwa ajira already mwanaume amehema cheki kafura mother boko hetokana ona maneno right walipitana pale lakini yule dumuli wa mehema mwenye uaga anacheka nigethiji makaiaka aturaga kaho magia sawa sawa asubuhi asubuhi cheki manzeki ya mshakinywa chake jamaa eti nikutengeneza mwili metakuwa mavuga manyamuri ma green wona wanyuo guo ndakwenda dongengana mudenya mugima safi maradhati lati yorede kumbe sasa mwanaume yes kufika hapa tena alioje kupata kuelewa hizi miti nitakata hawa ndege manze kumbe sasa hivi wananiaibisha na kagari na ukasikia jamaa mwenyewe ni kadira kumaanisha ni kuomba kagari kake kakiwa kachafu leo anajua vizuri pale basi kweli itakuwa ni siku ya maswara na hata kagi hivyo walana mosmos sasa pale kumbe this time niaje kuingia upande wa pili kule kazini na ukweli wa mambo ni kuomba kumbe kule kazini na already mama boy alikuwa ameenda segene mnege sababu ni kuomba kumbe already kweli kazi yao ilikuwaga imeenda baya. Leo hii ni kwa mkutano. Wenye kumbe sasa hivi already kweli ulikuwaga pale ni wa wale makadira. Wenye kumbe sasa hivi wamefanya vizuri pale. Kumbe already hapa kuna mwanaume na jina Worota. Worota huaga anafanya vizuri pale. Ni mwaka wa 5 mfululizo na anapatiwa zawadi. Cheki hata chali pale kumbe kwa sasa hivi ana yani yeye mwenyewe analala. Kwa hawa wanaume wote, huu jamaa pale amepata zawadi mara moja bili tano. Sio ndio limo. Kiro kiroko jamaa aliyoja kustukia ka message ni kutoka pale kwa brother yake mdogo pale atapokea jina Marco. Kaja kuonyeshwa acha ujiga. Yes, toka huko kwa mkutano twende vita. Half ya dau. Nikimudu walipatana hapa na maboy wenzake. That's why. Yes. Kila siku tunakujaga hapa kumwangalia Walter. Kwani sisi ni akina nani? Friend over Jerry. Yeye kama kawaida. Hivi wanatutimaka hiyo ni wewe. Yeni wewe ni uliuka kuya mwibia mwenyewe. Yes tutapatana waseni wanunulia kanywaji lakini kwa sasa hivi already pad basi niko na kazi yenye nafanya. Half ya dau. My fifth award. Yes, this is my fifth award. Na kutile moto gedunya. Olimo. Nye, tida okila baga baga guwe mohotu. Tura kotoko baga huku. Haisuru. Mara that that. Kumbe sasa ni ajali wajua kuingia area. Huku nako kuna kuwaga na vita za underground. Na ukisikia ni vita za underground. Brother ke mdogo pare jamana jina Marco. Si brother ke kuzaliwa. Walikuwaga pare basi wamelewa pamoja. Yes. Kuwaga sana sana ni moja miongoni mwa wale wapiganaji eneo lenyewe hili. Na ukweli ni kwamba kumbe kwa tata hivi chali yeye mwenyewe naye huaga yuakamu at least pale ni kuja kumutia morali brother brother. Cheki. Kule kwa zile vita already kumbe sasa hivi already kweli washidi waga wanatoka na doge nono. Sawa sawa. Na already kumbe this time pale basi kuna nini? Yes kiamsha kinywa. Unacheki vipi? Kai tongo. Ati sasa ndio kiamsha kinywa kumaanisha ni kwamba kumbe kuna vita uliji yenye kumbe tata hivi wase wameongoja. Asanta. Vipi? Ndio huyu Marco pale kumbe tata hivi muli wameboeka nikimudu kusherehe. Na ujua ngewe ni aje vita huaga unafaa uweje kuja lisali moja kabla. Cheki wale maboy wanakuaga pamoja na Marco wengine wamekuvalia mask eti ni mambo kuogofia. Eti yani wale unasikiaga kube. Yes kito. Makomenteta na isitoshe kube sasa hivi wale wasesugu wenye huaga kube sasa hivi hawatakagi mchezo cheki wengine kube eti venye wamekuvalia maski lakini kube upande wa pili kwake chali sana sana alikuaga kumbe pale Morio anapenda moja kati ya zenye zilizokuwa ni suti za green na sana sana sababu ni kwamba hao walikuaga wana Mexico walikuaga wanamuita Gringo na Morio akaja kusema hapana yeye mwenyewe huaga anajulikana jina Green Ghost eh vinare tarage koigana neke moti horere roguo jesi nyabe jekirego. Tulieni bana. Ni aje nyinyi mapromoter? Watakeni ufara. Yes, lazima nikiingia kwa vita, brothergu pale aweje kupata kushida. Na ndio kube Marco hajaweje kupigana vita hapa kabla pale mimi sijawahi fika. Niki. Sababu mimi ndio nakuanga pale si maswara kwake. Mimi nakuanga kube bahati mzuri kwake Morio. Tokuwa na omuthi. Kwa jo omuthi ndaiba mena gituathi. Moko mnyua make kwa injweli. Tuone ni nani. Chali, si ati ni kwamba kumbe msia najua vita, hapana. Lakini Marco anampenda kiasi kwamba lazima kumbe tete hivi waweje kududa upande wa pili pale ndani ya ring wakiwa pamoja. Wazi? Tambie. Aje wase? Yes, brother umejitayarisha. Unacheki vipi? Kuingia kule ndani lazima mimi niweje kuleta chocha. We bro madhili na wakuna wendikaniwa. No bara doi. Wacha. Mara dhati dhati kumbe sasa sinu wachomoke kuelekea upande wa pili. Brother. Tulia. Yes. Wacha uweje kusikia sifa zetu sasa hivi. Cheki. Padua pili kule ndani ya ringi nako. Kawaida hapa ni ada gira udichunguza urede Marco mwenyewe pale kumbe kwa sasa hivi dia nakuja kupigana lakini ungefikiria pale ni chali. Sababu dia huaga anajulikana kwa jina The Green Ghost. Si Gringo. Green Ghost. Safi. Wacha kududa kule ndani. Safi safi. Ate noto rahora. Kuna tuikanege tuwa dhino diethira amuona keoga. Goja.
Isemekana die huyu. Kuisa. Mariko. Twakwiro hau. Cheki. Getuathi manze venya na haribusura. Ye munyona ka tuteria bare thoka no kuona acha. Kuthuthu ata uni kuharandie die detigira ya itonete. Yani die detigira. Mato itonete ya cheki. Kawaida yake chari kusema chocha. Vipi? Hapo naambia mseni Mariko. Getuathi lazima ataenda home. Getuathi ni nani? Wani Mahmoud. Dorodoha. Eliolimo. Wakaliruhuswa he brother. Nikwenda kuoja. Sitaki pale kumbe sasa kuaibika. Yes, hautahuruo. Leke hautashaba ni haiganu. Wacha nichomoke. Meurakago. Kudile. Nakajamaka kachomoka. Wacha. Sasa hapa maskini pale mako. Niaweje kumekishua ni kwamba kumbe sasa mengangana na getua vikufa kupona. Na hili jitu li nakakuelewe kama nzeli mekuja hapa kushida. Waseru katambe. Atupana kumechike. Hey! Hapa si ni nini? Ini vita original. Hiyo ile vita ilikuwa imeogojwa. Ha! Mwanake nikupirwa tabira. Oyo ahothete hana we ine yo jabadito. Oh, wetie muno. Lita nilia kucheki. Unashika nani? Kijana. No. Makosa. Ikafikia pali chali akawejwa kuona manze. Mariko hapa atawejwa kutoka na manundu. Cheki hata haoni vizuri. Nade boy. Ulicheza na yule mnafiki. Ulicheza na yule mbaya. Hapa ni kutoa wangu mpaka udedi. Wete. Lalala. Ayo. Mwanake. Ha. Ikara adhereu. Wacha itoshe. Lakini kumbe pale Michael kuja kusikia vile aliona hapana. Ah mimi sijaishindwa. Buda. Buka mkuanza. Kafura. Ah tena maskini pale kakanyanyuliwa. Kidogo Michael akaja kuona ni aje. Huu fara sababu kumbe ni mkubwa itabidi amuhemeshe. Yeni. Lakiambia kurutara uleme. Sasa kitu ni kukinga tu. Wezi lete kuzileta. Yes. Mimi kuziondokea. Zingine ni kikinga. Yeman. Yeah, ni luadeka shiga nona ali dunyite maru ni kuhuma. Kubafu. Sakamu. Yes, wacha sasa ni kuonyeshe venye wanaume uanga wanatandikwa. Nelita lia kwa. Okay, hurano kakua lagia. Tulia, tulia. Brother. Tulia. Buda. Haya deruo. Ambiwe. Ambiwe. Vita ni ujanja. Vita si kustunya. Venye kalishikwa. Ay ay ay. Getuathi akaona manze hapa kumbe sasa itabidi manze pale nimecheza kama mimi ya mke na ukijana venye kumbe ni msofti. Lakini kafra kijana alishika upande wa pili pale kule juju ya boriti. Getuathi. Taroneke. Megokomakoma. Bas. Exactly. Yemana. Na kijana ikabaki kumbe sasa hivi ameibuka pale tena na ushindi mwingine. Amemshinda Getuathi jaro ingine kumbe sasa ni aje watu wamepoteza pesa zao. Lakini hapa kando kumbe wa cheki nini? Kuna dem fulani mwenye kumbe this time alikuwa gayo wa sorora. Yes, cheki chali sasa already kumbe this time ni kuja kuleta zile chocha zake. Na baada ya video already kuanza hapa hivi ni waweje kunywa kahawa kabla kumbe sasa hivi ni waweje kupata kuachana. Asanta. Tangu wakiwa watoto wadogo, elewa ni kwamba kumbe wameishi hivi. Na chali kila sana wakati wa Ganabi na Marco, ataweje kuja kufunzwa siku na wakati mmoja vita. Agarau kumbe hata yeye mwenyewe ni awai kuja kujitetea siku moja, lakini jamaa atakagi. The doctors told me if I try this, eat clean, maybe. Right. Wasikani kwamba kumbe siku hizi manze jamaa amekuwa vegetarian. Eros. Aha. Lakini kumbe kwa tata na dai ni kwamba ni zile ndoto tagu, yani alikuwaga anapata tagu akiwa mtoto mdogo. Kuna ndoto fulani wa fulani huaga anapata mchawi mmoja akiweja kumtandika na ma special powers zingine mwenda mwenda. Mpaka leo chali huaga bado naota ile mambo. Nguo hii. Okay. Have you talked to Karina? Na umeongea na sister gu Karina? Hapana, sister kosi hata sijatujaona na kwa takriban miaka 2. Lakini kidogo una bari Marco alojia kudaini kwa basi stagu. Hata mimi mwenyewe sijui nini baya na yeye. Inafaa niweje kuwa unamuangalia galia Karina. Sababu ni kwamba kumbe mienendo yake sioni ikienda poa. Hai Sulu, usijali, si ni kasi stagu. Yes. Wewe, nataka nywaji nyingine ya ufala manga. Badae. Sweet dreams, man. Yes, sweet dreams, brother. Tupatanage. Tomorrow. Badae. Safi. Na ikabidi already kumbe tata wameondoka. Kumbe Marco, kunayo mambo aliyekuwa yuajua story pale kuhusiana na familia yao. Lakini hajawahi waje kumwambia chali. Makosa. Haisululi weli waro na ikabidi already kumbe morio pale ni kwa digarake moja kwa moja ni waje kupata kuondoka kidogo. Nikakwambia already hapa hivi kuna mtu huyu wamfanya usuru. Huyu mwanamke ukimcheki pale na madinganga zenye zinawakawaka. Alikuwa anajulikana jina Bride Moon. Kitu baya. La la la. Usiku wenyewe. Chungujo upande wa pili kule manyumbani mwake Morio. Yes, you are pig around kuwasha marboto right kila pahali. Cheki.
Bado huyu mwanamke namna gani? Yuwazidi kumusorora sorora kwani alikuwaga na haja na huyu morio morio pale basi na jina Green Ghost. Kwani hau yeye mwenyewe ndiye walikuwaga wanamuogopa kule kwa ile familia ya mwanamke aliyekuwa yojulikana jina Nana, yani familia ya kina Marco. Tutakuja kuelewa sababu gani dugu. Yeah. Unaona venye anaonekana haisulu. Chali crack. Kawaida nikakwambia kumbe msemo wenyewe pale ni mtu wa magari, lakini kumbe magari zake manze kweli ni kama zimekomewa. Kidogo kidogo leo hii maskini anasikia pale kuna mtu kwa laini. Kumbe ni panka wake. Anamwambia kila kitu pale basi kwa sasa hivi mwanaume utachotwa. Uko belia utahua na gari urathie nayo, utahua ginya kwa kunyumba na ginya nguo hizo uikalite nacio. Imagine. Kwa sababu gani? Amini usiamini kijana, wewe mwenyewe kumbe already kweli madeni ndio uko nayo migi. Imagine. Na mimi sipendezwi na hizo story. Morio vipi lazima galiwe ya kuitana pale mkutano kwa wafanya kazi pamoja pale na wale masupiria wengine. Chuguza sasa hizi zote payment hazijalipwa. Wadosi waliokuwa kumbe sasa hivi pale wamefanya kazi pamoja. Yaani wameweka kazi pamoja plus wale wengine chali aliyoja kuambia tu kweli. Twadhio turadhie ni tukutahuo. No clientele even coming in the door. We have no budget whatsoever for our... Manze hata tuna budget buda. Yes, imagine manze kumbe ya kufanya marketing ya magari zetu. Kwani kunaendaje brother? Tushokera msio menye hale wata ile ile ikinya. Sasa kamudosi alichomoka hapa kumbe sasa akiwa amejamjam daigua ginya goro yenda kuhura. Tatiga. Wa kupika upande wa pili kule ije. Yes. Yes, anapiga takataka ni kama zenye zimemkosea. Bila ngoma. Kidogo. Kalina die huyu. Kube, huyu ni demu wenye kube tusevi ni kama sistake, lakini hawajapatana kuonana pale kwa muda wa, yani kwa muda wa mieka kama miwili hivi. Ala. Karina. Karina mambo. See, you haven't changed much. Yes, bado jabadirika. Ukikasirika bado kube sasa hivi pipa za takataka ndizo huaga unapigana nazo. Kuna shida gani? I want to see you. Kaweja kuonyeshwa ni kwa banana nataka kukuona. Gafra, kumbe idhana wakati wenyewe cheki. Hili ni bogi lao yule mwanamke atabirikana na jina Chelsea. Really? Na amini usi amini. Bogi lenyewe limeanza kukujia wafanya kazi. Mwadhani Jesu mudhaka neke. Imagine, cheki. Watu wameanza kutadikwa chali alishaga. Karina, vile vile maskini pale ni ya shabuliwe. Kwani kuna endaji? Run Charlie! Dore! Nilakio andi kwa kwa wira hindi. Wacha patane pale na macho, yani na mutu wenyu macho waka waka. Ate! We macho ready, staki mchezo wako. Wajaka! Chezo mbaka! We. Onaleta anda huruo, ditari kuo kuo. Liwa kire igu dhali ya kiurago. Makosa, macho ready hapa ataki mchezo. Karina, olende kubeta tanaeleweka kike mwenyewe pale ni mwana kung fu master. Kumaanisha nkoba kube sasa metumuwa lile bogi no kubwa kubwa mabobiade. Cheki. Ate huot. We, ni akina pale basi kube karefu. Right. Na huyu mwanamke nikakwambia pale basi kumbe madinganga kubwa na jina Bride Moon. Hata hali kubwa. Cheki. Niko katukite. Wanyina kuogea utaogea. Utatuambia. Chari. Ha. Si amepatana na mtu wenyui. Sema kuweke lawani yedo kuhuro guo. Onaria itamiyo na aria biwa juzi na Mako. Ajifunze vita. Leo hii Kalinadi ona kajua lakini kube kwa tata venya na weke lewa. Che sumbuda ka. Cheki. Ha. Nye kego makome. Korabu ni wazimu wapa. Ajajajaja. Hapana. Hivi tasia zicha puwa hivo. Makosa. Kiki anaulizwa medali fulani na iko wapi? Where's the stone? Where is the stone? Gomaishi. Cheki kube kana kuwaga na maspecial powers. Wafanya kazi aliwarushia maspecial powers. Wanao wameje kumpiga ama wameje kuwapiga wale wajiga. Cheki. Tuwede. Oh. Isio towali igona zio dako ila masio timae. Raita. Kufika hapa. Majagiri kabidi wamehepa sababu ni aje. Cheki. Limekuja bogi la muta. Oh. Why? Ukuna jesi ya kayombo tole li. Kafakwe igata. Ya. Kwanyina. Bara wamenye ireku. Sidio nimekuambia Nana anakuhitaji. Morio na akaelewa vizuri Nana ni mwenye kubetesa mwanamke na amewalea tagu akiwa watoto wadogo. Bona Nana ananihitaji. Kijana anakubuka akiwa mtoto mdogo. Ya kwamba kubi olide kweli kwao kukiwaka moto baba yao na mama yao wakibibishana alikuwaga natorokea kwake Nana. Nana ndiye huyu. Kube mami naye pale alikuwaga mpenda watoto. Huyu naye ni Marco akiwa kiesaika. Sasa pale Marco na Chali walijuana hivi. Na kube sasa wakaoja kuwa ni kama madugu. As long as you like because ni casa es tu casa.
Aha. It's gonna be great, bro. Anadze bro. Situtaishi pamoja lafu tujifunze mwara. Kalina kalikuwaga kadogo pale basi kube kaliambiwa tikako na brother mwingine. Una kenu? Yes. This is Charlie. Huu ni Charlie. Loaded. Atakuwa kiishi na sisi. That's a while. Yani nana kila sana wakati ukiona mtoto ni mtoto wetu. Kuhura ginyolekua. Imagine hawa kuwaga wanasikizana. Lakini kidogo kupale nana akajua kumonyesha Charlie usijali kalina anakuwaga hivo. Yes, mkizoeana atakuwa best yako. Na kube kwa leo hii Charlie ameitwa huku manyumbani sababu ni kwamba kube brother na kuambia kumewaka moto. Muliu ilibidi pale basi niaweje kujileta. Sababu ni kwa Bakube anataka kujua vizuri bona nana na yua muita na vile vile yale maajabu akojua kuona kutoka kwake Karina yalikuwa gani maajabu mengine hatari. Bipi mambo? But I still kept my promise to keep Charlie out of it. Right, wasikeni kwa Bakube already kwa sasa hivi nana aliweja kuonyeshwa hapa na Karina ni kwa Bakube nilikwambia lazima Charlie hata wewe mwenyewe aweje kuwa korabo. Korabo ya nini? Ni emoji kanyigereria ya goma. I'm trying to keep you safe, bro. Right. It's affecting my tafadhali. Musipigane, nimewarea, mpaka pahali na penye mumefika sasa. Sitaki pale kube tata hivi mweje kupigana tafadhali. Itabidi kube this time ni tuweje kupata kuongea kitu kimoja. Na ukweli ni kwamba kube kwa sasa hivi tuweje kupata kusikizana. Na tutikaga banirile, nana, si umuabie. Kube Chali naye ameogoja, na shido niabiwe nini. Na tulite family inino. Niki ujua ameshi yegeni yango ma, nana, oko we murugijira. Bipi shushu, alikata kauli pale nikusimulia hadithi. Prepare yourself, because this will sound impossible. Aha. Millennium ago. Right, a millennium ago. And just... Kawaida kube sasa dunia ama universe yenyewe iliweja kuwa kube sasa hivi. Miugu imereta pale kitu itabulikanao na jina The Green Stone. Na The Green Stone kube kwa sasa hivi ilikuwa kapare niweje kusaidia binadamu. Na Green Stone ikaweja kuwa inafanya vizuri sana. Igawa ni kwamba kube bado kuna watu waliokuwa pale wanataka ile Green Stone waweje kujifaidi nayo. Na miugu ikakasirika kwa hivyo ikaweja kuchagua watu watatu nana, Chelsea na jamaa fulani atabulikana na jina Guy. Wote walikuwa kube sasa ni familia moja. Waweje kuwa wanalida sasa ile Green Stone. Na wakaweje kuirida pale basi kube kwa miaka na miaka. Noma ni kwamba aliyekuwa sistake nana atabulikana pale na jina Chelsea aliweje kuwa na urafi. Na kube sasa Chelsea akataka kuiba ile Green Stone. Kube kuiiba yeye mwenyewe alikuwa anataka aweje kuwa moja miongoni mwa ile miugu. Lakini kube Guy na nana wakaona hapana hawagaliweje kumkubalisha huyu mwanamke. Wakaweje kumtafuta. Lakini kube kabla waweje kumnyanganya ile Green Stone, already Chelsea alikuwa kati ya shakuwa mjamzito. Na ikasemekana ni kwamba atamzaa mtoto, mwenye kube sasa hivi atakuwa pale basi ndiye muharibu dunia. Kube, nana na Guy walikata kauli ni kuja kumfugia huyu mwanamke, sababu alikuwa ni mmoja wa sister yao hawangemuua. Lakini kube kwa bahati mbaya alikuwa mjamzito. Na kube already pale miaka venye ilienda watafiti nao wakiweja kufanya gaga zao kule kwa lile kaburi walikata kauli pale basi nikoja kumfugulia huyu mwanamke na jina Chelsea. Lakini kube hawakuja kumfugulia Chelsea pekee, walimfugulia Chelsea akiwa kube sasa hivi yule dipale amejifugua yule kihisaika hatari kubwa atabukana na jina Drake. Sasa hapo ndiko goli ikaweja kuwa. Sababu gani? Drake yuasemekana ya kwamba akiweja kupata tu ile Green Stone, alafu apate nguvu zake nana, huyu shetani atabajwa kuwa basi yeye mwenyewe ndiye yule miugu akuja kuharibu dunia kabisa. Kwa hivyo nana wakiwa pale na Guy walikata kauli pale tena ni kuja kutengeneza kikosi cha watatu. Na kile kikosi cha watatu ni Marco, Charlie pamoja pale na huyu kaile tuna jina Karina. Ati jamali shaka. Hai. Na kwa hivyo basi Morio akaweja kuambiwa vizuri ya kwamba yeye mwenyewe ameishi kube kuwa kwa hii familia. Yeye mwenyewe amekuwa ni Green Ghost lakini hakuaga yuajua. Ghafla wakiweja kuwa pale Castore kana baba. Akina mtu wenyewe ndio hao walifika inadi ni aje na nani aweje kuokolewa. Kawaida pale akina Karina hapa ni wanganga yani wangangane tena chali. Na kawaida ni chokopai tunamjua vikijana wetu wajui vita. Hapa ni wangangane pale boss na yule bride yani bride moon. Ghafla ukioja kusikia pale basi kube mujika sio mwingine na jina Drake. Huyu nakwambia pale moto wa kuotoa bali. Marcus hapa yani Marco hapa Morio ni yangangane lakini achunge sana. Kanyina vile vile pale skini pale basi kube ni yangangane. Chunga na uchunguze. Moto wenyui. Nai. Adugi hota mudu. Iko nini? Hey wewe wanyina. Daigu raka no raka na mailo. Tieto olimo ikia. Ye ni wale ikia li. Wirehe.
acheki. Jamana rusha kurusha kila kitu pale jikoni chunga zaidi. Wa! Hapa nako. Karina mrefu maskini pale ni wangangane mtu wenyewe. Hapa na ni ya wekerewe. Wa! Ni asaje. Mambo yani macho red. Wendi tunasikanga macho red, kanyinani macho white. Jamana yani macho green. Sawa, wacha tuone ni nani mdiangara sasa. Wa! Huyu nakwambia ni hatari. Cheki. Gosie helia. Chari. Jesu mutaka. Ya kana kwa kumira kwa kaje kidia munyonyo. Yeah man. Chunga. Hapa nako. Karefu Karina. Chunga na uchuguze. Cheki. Hili ni jitu. Kwenda kasia. Ni ura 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 uta kikirete sukari. Tatiga. Ha ha. Kasia. Wah. Hili jitu linafaa kukua, yani linaka kumuonyesha pale basi kubemorio. Hakuna kitu unaweza. Mako, pana ukiwa soro huniwezi. Mimi ule mdiangara. Wacha, let's make it fair. Bila mikono sasa niweje kuona pale na penye utafika. Endi. Kuja ni kutoe manudu. Cheki. Kuhuruwa maita. Chari sema kunyogwa. Ana na kaonele ya pana. Watoto wake bado jua ni kwa bahawa jajiti yalisha vya kutosha. Wah, sasa. Kijana unaenda ukiedaga. Na una cheki mako venye anafanya wanatia. Ndiye mudiangara. Kijana natolewa manudu. Hey! Legane liole. Kereke limo. Cheki shosho. Raita. Wapu mbafu. Osho kakwenyo kwa. Utarudi pale kwa sistagu. Wote. Wah. Sema kupigwa pale madaburao. Za shosho zinakuwa gamofa ya chunga na mchunguze. Kai. Uwerebuwe soso ukura kuhana dide dakuona. Na noo jugile eno famili ni ya rogi. Jugile eno ni ya kalimanzira. Tuwebe tukiedaga first time. Waliweja kuchukua muti this time pale basi naoreje kujipa shuguri. Kime umana kumedhoka. Right. Waweja kuhepea side za moshadha. Kwani huko sasa diko pali na penye mambo yako. Cheki. Maskini mako venye kametolewa manudu. Mwana hene alutetuwa manyanya. Na ni mateke madheri. Imagine. Esafi. Presi yenye kube sasa walienda. Elewa koba kube sasa saidi za moshadha. Huko ni kuzuri sababu ni koba kube. Kuna kuwaka mpaka na kiga. Na ukweli ni koba kube sasa pali na penye mambo yamefika. Orede lazima waweje kupata kujitiarisha mana na wakati mwingine. Sababu ni koba kube. History ile tishangwe. Kama vita itakuwa ni hivi kuchapachapo wana wana. Itakuwa pale ni vitisho. Light. Chari boy. Yani mudurari mwedia wakari. Vio vio kia buru. Dini asoka kisi yaki. Jamaa hamini. Alafu kube sasa cheki huku makijani pali na penye anakuja. Side za moshadha anapata huku ni mapaga tupu. Alafu na staili zingine za madragon. Huku yani area zenye zile huwaga kunanuka vita. Huku tiri yudugi ni baradheli. Makosa. Huko mabara. Kule ya bara. Wacha kube hapa kuna ama ilimbaba ya green. Inu igeti ya dimenyi itendame nyabara. Na kawaita tulojua jama wetu ni chokopai. Hakaerewi ya ta. Makosa. Alrighty basi kumbe ni aje. Walikuja wakamboja kumpata megwe. Ama migeru kilipeda. Nana. Nalonda kulio ni ugashoka. Gisiagi. Nini. Ewani. Noka. Right mwenye kuna machungu pale kawida ni kaile tuetu. Yuafanya tizi yake pale basi mdogo mdogo. We megwe. Tika kuhulimbu. Dura ni da kulire. No kilie kanua. Niatia. Tuna maudu maigima kwa lia. Hafi ya dao. Kidogo kidogo. Wena hele. Wakana nyamuka. Kotole hivya gia tukare hivya ngobe. Yes. Utakanyange ukanyange kinyesi cha. Yani cha ngobe kwa hivyo jipage. Wena wewe. Bona machugu. Karina. Sababu ya buradhake venye amechapwa. Nana aliweja kumuonyesha relax chali. Bado sija kupatia story. Unakumbuka ile siku na wakati uliweja kuamuka. Ukafikiria ni doto. Ama ile doto umekuwa kube sasa ukiotaota ya wana. Si doto. Yeah. I still have it. It wasn't a dream. It wasn't a dream. Ilikuweka kube sasa uliamuka huwa usiku. Moja kwa moja kube sasa. Ukaweja pale basi kuelekea mpaka upande wa downstairs. Na ukapatana na sistagu. Akikuja kunyemerea ile green stone. Cheki. Tijanana kubushwa vizuri venye aliamuka. Yes. Mudogo mudogo. Eti anaenda pale kunyora. Lakini kube sasa aliamuka na mausigizi zake. Akateremuka kule downstairs. Badala aigie kwa choo. Lakini kidogo kube sasa Sister Chelsea na yali kuwaga mekuja kuiba lini ile green stone. Na moja kwa moja kube sasa pale kweli wakagogana na kijana upande wa pili pale side za downstairs. Hapo ni kupali na penye kube sasa kijana aliyoja kuereweka ye mwenyewe pale basi alikuwaga na special powers cheki. Sister alikuwaga pale basi amemkujia nana aweje kuchukua. Gafra shosho kugogwa chali akaweja kuona hapana. Huu takoga shosho tena. Takisa minana. Pana. Gaf.
fraka jikiga pale zile maguvu. Nana naye kuja kuona vile. Yes, sukumiriria pale basi si stay. Chomelea chomelea. Ah! Eh, kasi stay kuona vile. Wae, kakajikata. Lakini kumbe tayari aliweza kuacha pale kijana kama ameumia umia. Ala, ikabidi Nana kumbe sasa hivi ni aweje kumtibu pale kweli na zile gaga zake za the green stone, na hapo niko pale na penye likoje kumsukumiriria ile zile nguvu za lile jiwe. The stone. Exactly. Nataka usiku na wakati wenyewe kijana akaweje kuwa yeye mwenyewe ndiye the green ghost. Lakini kumbe wamekuwa kikanyagia story, sababu hawakuwa wanafikiria mambo yangeweza kufika pale na penye yamefika. Lakini sababu ya mambo already tayari yamefika pale na penye yamefika, lazima chali aweje kuhakikishiwa ya kwamba ashaweje pale basi kuanza mafunzo haraka upesi, sababu ni kwamba kumbe Chelsea wakiwa na mwanawe Drake hawataweza kukoma mpaka waweje kulipata lile green stone, alafu waweje kufanya kafara yenye itakapoje kumfanya Drake aweje kuwa mmoja miongoni mwa wale maibilisi hatari kubwa, hawataweza pale basi kusimamishwa na yeyote duniani. Who will destroy all humankind? Exactly. Right, my master ni lazima pale wagaliweje kuitwa. Walikuwa gani my master watatu. Na wenye kube already kwa tata hivi wanaje kuja pale basi kumfunza kijana. Who's the gringo? Wakiriko ni nani mami? It doesn't matter. It doesn't matter. Have enough time to train him. They don't have enough time to train him. Hata wakiweja kumfanyia training, bado hawatatuweza. Kwa hivyo, tuweja kutafuta green stone na tumtafuta sistagu mara moja. Hiyo story pale basi tukanyagie kafara na iendelee. Kwazi, Drake already hapa hivi kumbe unachekia kuna mbogi la machinery mambo noma. Safi kabisa kulima nyumbani Nana already kubetita na vijana wake. Cheki, kijana hapa anakuambia anaona na moja kama nduthi. Benya mechapwa. Hii Nikki. Brother, brother. Utane tani yeduka menya bara. Kai. Ilele kujiro na no gai bogu. Reke ma master moke. Alrighty basi. Ma master wali itua. Wacheki venye wanakuja kaida pale basi kube sasa hivi. Hawa ni wale ma master mofa ya hawa kwa kawaida kube. Yes. Wanakuwaga ni hatari hatari ni watatu. Right. Moja kwa moja waje kupatana upande wa pili pale kwa location. Na ni lazima waje kushindana. Lakini master wa Duthi anakuwaga mbulevi kila sana wakati na DM shidi. Yamana. Ni aje. Safi kuna Mr. Rueng. Ya mmoja wa probosi mwana kung fu expert. Hapa nako kaida pale kuna Master Ken. Hatari kubwa. Mwana Mexican DDO. Mwanaume pale basi mtabu na jina Master Gaius. Hatari. Niende ole tena kajua ji. Cheers cheers kila sana wakati. Haisuru bona tumeitwa. These are the Council of Masters. These are the Council of Masters. Help us to develop the power. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi already Nana amekuwa kumbe this time akiwaje kufanya zoezi na hawa wajiga. Master Rueng. Moja miongoni kwa parbas mwale mama wana mashi wati expert. Na muri ukumbe sasa hivi ataweje kumfunza chali kila kitu chenye yuahitaji. King. Master Ken. Modern martial arts. Right. Huyu naye kwa pale ni mwana kickbox ama bomu of fire. Sansana. Master Jin. Yes, Master Jin Gaius. Huyu alijifunza drunken style lakini akajifunza pahali na penye ni ulevi huaga mwingi sana. Yes. Na yeye mwenyewe kaida ni brother yake huyu kike wetu na jina Nana. Right. Na Master Jin juani kwamba vile vile anakuaga pale na zile special powers. Walikuaga ni watatu lakini sister yao ndiye akaweza kupata kuageuka. Oka hawabe wojio. Cheki, kuna habari hata Mako anafurahia. Yeni. Na Muruna. Sawa sawa. Na kawaida akaweja kuonyesha utakuwa ukiweja kugumu, utaweja kuwa pale basi ukijifunza, lakini munakana huyu Gaius. Gaius ni mtu wa haja sana. Noigwa. Uliya kuira, onde murebi yolo uguo, ugeka guo, uyu mwalimu ni kindu mobaya. Uguo, anjia tukalebe tukadhi kunywa, haisuru. Kidogo alionyeshwa kube, hakuna choo, lazima kube sasa achibe choo. Imagine, teotire kioro kia irima.
kukukukua kilivira wa goma. Hii ni zoezi ya inagandi. Charlie, Charlie, muuzaji wa magari. Imagine. Sasa already pale basi ni yaweje kuchimba nini shimo. Kisha na maana akalitoa huyu rubaru. Kajua kuonyesho ni kwa bakube, umefanya vizuri kuchimba shimo. Lakini kube sasa weka pale chagarawe kwa huyu rubaru. Kijana alikuwa anafikiria pale basi atachukua shefo. Aweje kuweka haraka haraka. Shefo ikachukuliwa. Eni, ikilana moko, zoezi ya bagi yogu. Zoezi huwaka inaanza hivo. Gotile kika kiumaga hegamu wanake gorabere. Ya, imagine. Cheki. Sasa ni yaweje kuweka pale kube ile chagarawe yote. Alafu, kwa garia urede kube. Taya ya wheelbarrow, ime, yani imetoboka. Flat tire. Flat tire. Real. Boka. Lekulehe. Nakaida ule cheki likuwa kologation. Mwazani. Hapana hizi zoezi. Hii ni mawano. Imagine. Lolo. Na naonyeshwa moja kwa moja kube. Ampate upande wa pili kule baharini. Muzai. Lolo. Nika safari. Imagine. Chari, utajua hawa wazee manzee kube hawa kutakiagi mazuri. Sasa kidogo, akonjo kuonyesha hakuna ligine. Gaya sata ye mwenyewe ashafika kitabo, anakunywa tu pale kube sasa akitaka samaki. Akonyesha basi. Kiralo ele. Ate, vuka muto. Sasa mjinga alivuka muto na wirubaru. Nini pana? Nimekuambia uvuke muto. Mimi yakula pale na pale nimesema wirubaru. Ya digo kwa gokanie. Confuse you say. Don't make things harder than they are. I told you to cross a lake. I didn't say anything about the wheelbarrow. Exactly. Hakuna kitu nimesema story ya wheelbarrow nimekuambia ukuje. Sasa kaya steki pali penye uwaga naishi. Uwaga naishi tu kama mukora. I have to sleep. Arafu. Yani lazima ni kuoshe nyumba. Waigu wadogo koma ule. Umaja. Crap. Imagine tini pale kwa couch. Arafu. Kaya sikila sana wakati ya nakuanga mapirire zake ni mapuyaka. Nikimudu. Tuliza bana. Ngoja ni kupigie mogivi. Yes, akona keyboard ingine hapa itawagi sauti. Ule. Tukule wibo. Yes, kupia na, yani, yes, already amelewa. Nego zimari ukora. Chari! Unasikia aje hiyo koma? Mwadhani, hapa siyezi lara. Haki ya Mungu, jamaa manzia na nipda, yani anani enjoy. Nekaya mwadha! Au, jamaa nazi, jaribu kuzima masikio. Wapi, kelele tu. Okapiru. Wololololo, daiwa taigehora. Wa! Iyo ni kurara. Alafu kukoroma, ni kama kagurue. Jehova. Oi vavarai. Kweli. Ni zoezi. Hiyo ni zoezi gani? Right, siku venye zilisonga kumbe una barika linali kama ingia hapa sasa kuja kumuuliza. Siku yako ya kwanza ilikuwa ngaje brother. Siniulize. Huyo aniko yenyu ni wazimu. Na mazoezi ndio hiyo mimi nitakoma anytime kutokana sasa hivi. Lakini kidogo ride kumbe sasa Karina jua ni kwamba kweli alikuwa ngai yataka kumpatia morali kijana na akijua kumuonyesha ni kwamba kube itabidi. Muli unaye anaponya pale majeraha mdogo ride kumbe tatapa naye kweli. Elewa ni lazima aweje kuigiriria zoezi sababu ni kwamba wanajua vizuri. Drake naye kube tatamjiga hajarara. No, but it this way. Most people who can use the power. Put it this way. Only kila mtu mwenye anakuaga na maguvu, mtu anakuaga na maguvu tofauti na mwenzake. Kama mimi zangu najua pale basi zinakaa kama battery ya simu. Zako labda pale basi zinakaa kama battery ya gari. Lakini kuna mtu mwingine ako na nguvu zingine nyingi zinakaa pale kama jua. So how? Alafu na zangu ziko aje? Ni mofa. Hata. Yes, ni ufanye zoezi kube sasa ni ushike morali mpaka wasana wakati kube this time utakapoje kupata zile maguvu zako tuweje kujua na umefika kiwango gani. Right, Charlie. Niaze mambo si ukamtwende ride kiasi. Lakini zoezi lazima kube sasa kijana aweje kulichafua this time alipata na Master Wen. Master Wen akaje kumuonyesha acha hapo. Ti hawe na tofokoro. Ndakuroso kraidi mwadhani. Yani wewe kudirokia kwa hiyo yani dokile kuojio writer one ndio munene sende kwa master wewe kuhuru wa kwe safi mcheki chari yero ekoro kwa beni natali ali kwa bado acha tuende makosa kemona leo ke juraga kwa fundi dia oro sio na nike kuhutetie ai bado kijana. Yes, lazima mwanze kumbe ukue na stamina. Right, ulikuwaga unafikiria eti kufunzwa zoezi ni mchezo. Hapa si mchezo. Lazima kumbe sasa uweje kuwa umejitolea kwa kila nia na njia. Twende tata sansana. Right, asubuhi eti ametoka shower. Hii mwanze nimesikia fiti Chari. No. Yeah, bona umetoka
yani umetoka shower bila zoezi ukabawa ikatabara ukalishikwa rikisha funika gwa wa aere yeah. Oh, fire ya yeah. Shoka babu rudi kwa babu basi hai right. Siku ni baada ya nyingine. Naelewa ni kwamba kube hawana muda. Wiki ni baada ya nyingine. Na ni lazima waweje ku yani kijana waweje kuwa fomu na ndio waweje kufikia kiwango chake sasa za ile potential. Ehe. Ahakikishiwe ni kwamba kube amepata maguvu kama wale wengine pale na penye wamefika. Wana ukasikia wale wengine? Yes, walianza zoezi wakiwa watoto wadogo. Bado. Huyu ni makemede tu. Wow, marai. Wa, yani huku hakuna kupumzika. Cheki, atijaro ni meditation sasa. Niwetia mahinya kumakudu na kudu. Niki urashoga, bono unarara. Eaye, neke mwalimu. Ya, wautawai nionyesha mabo. Kamu. Yo yo. Pipi. Badu. Kegore na lulaju. Taki hiki nite shukari oka. Adim. Ehe. Hai. Hai una yo na kono wenda usoke. Ah pana. Wa! Kijana kijana kijana. Ala. Tuete. Wa! Neda baigima. Wewe wa munyita ri ukamwika atia. Sababu wetiri kwamba master wing ndiye anamwenda pole pole. Hafia dau. Kumbe upande wa pili kule mtaani nako nikakwambia huyu mwanamke manze na jina chao si harari usiku na mchana. Anafanya juhudi juu chini kwa sasa hivi ndio aweje kuelewa pale na penye wenzetu wako. Kihesa ikaraendia huyu kaida parbas tukaja kuwa na habari ni aje hata yeye mwenyewe harari. Una cheki kweli kumbe sasa wanakula zoezi pale wakiwa na mtu wenyewe hivi noma tena sana. Ala. Cheki cheki. Sasa hapa kweli katika hali ya jaro ya meditation. Elewani kwamba kubi already kijana kwa mashu hata alikuwa gani mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wale wa Diangara. Wale wa Nonzuru. Huu si mchezo. Kagua. Wo. Right. Vipi? Kwa meditation pale basi kube kuna majetani na jina ora kozenye zinamtokelezea. Zinamuonyesha ni kwamba kube huyo kijana na jina chali anafanya zoezi na vile vile pale atakuwa fiti. Na akikuwa fiti wakiwa watatu huta waweza. Kwa hivyo fanya juhudi juu chini moja kwa moja endekea pale na penye wako uweje kwanza kupeleba lile jiwe haraka upesi. Kabla pale maneno yaweje kuwa tofauti Drake. Harakisha kijana. Adeliwe mamingo manoika ajaliria. Agiwa noguo. Hafia dao. Yes, upande wa pili pale basi ni aje. Kairetu hapa yuwazidi kumuuliza vipi. Yes, zoezi pale na penye umeifikisha iko aje. Mbuli wanadaini kwamba kumbe zoezi manze. Mimi mwenyewe sioni ni kama baya sana. Igao ni kwamba wale mamaster wananikalia zaidi. Sana sana kwamba kwanza yule master Gaius huyo pale diye kitu baya. Lakini kama miana muonyesha ni kwamba lazima uweje kufikia potential. Ya kumake sure ni kwamba kube umepata zile ma special powers zako mbuli. Na nitakusaidia mpaka pale uweje kuwa fiti. Alright basi, katambe sasa. Hapa ni maurako nani stop bila mchezo. Yes, tuende. Piga hiyo punching bag mpaka uirarue. Niaje bana acha kupiga kama wanawake hapa. Wazi. Zoezi ni kutoka kwa mwalimu mmoja mpaka mwalimu wa pili. Cheki cheki. Wa. Yes. Oi mete kura kamudo. Ah we na ki uragutha. Tiga na ki ritu giki ngu raihitie moko. Hafia dau. Aniko waga anacheza wana kila mtu. Mwalimu sasa hapa kuna lingine manze kumbe this time ni aje. Aweje kura zoezi mpaka yani hakikishiwe ni kwa bakumbe sasa merudi fomu bana. Kagua. Thank you sultan. Wow. Hani. Nda kuna mwana kana mwako kinye hali harafa tarania. Razima ufike kile kiwango chenye kinachohitajika. Kwani wenye unangangana na wao? Hapa si ibilisi mwenye kube ni vivi unasikia kuna ma special powers mabobaya. Twende tukiedaga. Aha. Ilifika kiwango ni kwamba kumbe Morio sasa hivi anajiona yeye mwenyewe ni pro. Aye. Wa wa wa. Santa. Yeni. Mulutura hamwe quasi wow.
Umeona je mwalimu? Hiyo nimekinga. Yes, lakini yama waka pale na imezea mate igawa ni kuomba kube. Hii nayo kutoka penye iko inakuanga ni ngori zingine noma noma. Shosho alifika inadi. Hapa kube tata hivi ameitwa na mwanawe. Sababu ni kwamba kumbe already Drake na kweli ataka kuchukua hatua moja kali sana ya kuja kuingia moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ushago. Yes, madhe, unakuambia pale basi ni wenye unasikia wale wa noma. Slow. Looks like you started to buy the cheap stuff. Yes, you are yani you are started to buy the cheap yani the cheap stuff. Lakini kidogo mulio aliyoje kumuonyesha pana. Sio biashara ile hali ni kwa bora kwa aliniongeresha. Akaja kuniambia ni pahali na penye kube sasa huyu mwanamke na jina nana yuko. Mara moja. Bride moon ni mwanamke ndiye aliyoje kutumwa na akaja kuonyeshwa yeye tu ndiye mwenye anaja akaingia upande wa pili kule. Sababu ni kwa kube hapa nako kuna kuaga kube tata hivi kumewekwa fence ya ugaga. Lakini kube tata kwa usaidizi wa macho yake huyu mwanamke anaweza akapenya penya na aweje kuingia kule ndani ndani. Kagua. Right. Aweje kupenya moja kwa moja aweje kupereba pale lile jiwe. The green stone na unasikia kube tata hivi mwenye amelilida kwa muda ni yule mami na jina nana. Kube kama kawaida ulide kadhe akilala amelala. Kidogo kidogo una habari namna gani chali? Yeah. Tovoro. Hapana. Sasa hapa aliweja kuona mukora. Faster faster this time pale nikumuita Aniko. Aniko kube tata hapa naye amekaokota vibaya tena sana maskini pale kuamka ni normal. Kijana kube tata hivi sababu ni kwamba amefikiria tia konoma. Akakata kauli kube this time nikuja kungangana na yule mukora. Wanyina naye moja kwa moja aliweja kunyemeleana akaja kuliona lile jiwe tata hivi. Kagua. Vipi wewe? Faster pale basi kube nikuja kulichukua moja kwa moja kube kabla pale kuja kwa asubuhi aweje kuona amehepa hepa. Lololo lala. Ndiye huyu. Faster faster tata. Sema kuhepa. Charlie nae. Kumbe aliweja kuelewa ba. Sasa hii ni nafasi yangu ya kuja kuhakikisha ni kwapa. Ni dega ni vya. Lazima ni make sure ni kwamba kumbe tata nimetafuta zina. Kenyina. Ni wewe. Nasikia ngati macho banu. Ndakuchapa leo hizo madinganga zako. Ye. Ukose kuwa na chochote. Lakini achunge sana huyu mwanamke si mchezo. Charlie. Chunga. Heli ugaliweja kuita wale wengine. Mweje kuwa pale korabu. Aligo kwa juu ni kwamba vile vile hawa wako na special powers hawa yani hawa mashetani vile vile. Okay. Yule kaka guru tena yeye sida doko isiyo si madiro. Go just ili pale basi ni zile noma noma. Oka. Go guru tena nyina vitu. Pagetea. Wa. Uza. Kaligogwa. Sasa kugogwa kakaonelea sasa this time nikafanya brikicho. Yeah. Chari haku waka pale amefikiria hivi. Yes, chunga sana huyu mwanamke pale. Ukiwejo kusikia kuna macho zingine satellite ni macho noma. Kagua, ako nyuma yake, Morio hana habari. Yeah, ateke. Akakea dhuga. Kukaliga kubu. Kukia mgombo. Yeah. Yes, idwe. Hai. Vipi maneno umejikosea? Chari, chari, chari. Nyuma pale kwa kisogo tena. Vipi Morio? Kagua. Newewe. Utawa irudia. Kwa moja. Hawokela noga rosi rosi ini. Maskini. Na kike wakigaidi. Ikabidi pale na ametoroka. Hapo niko pale na penye chari kumbe this time walioja kukosea. Sababu niko mba kumbe asubuhi yake wale wengine pale kuamka. Walioja kuja kupata ya kwamba jana usiku pale kulipelebwa. Na erewa niko mba kumbe lile jiwe kwa karne kadha wa kadha. Halijatoka karibu na mikononi mwake shosho. Kumaanisha niko mba kumbe sasa hivi shosho. Wakioja kulikosa lile jiwe. Maskini. Anaeza ataka iaga dunia. It's affecting her. Esikia. Niko mba ukosefu pale walile jiwe. Yes. Dio kumbe sasa hivi unamnyima maguvu. Na isitoshe. Wale wajiga sasa hivi bado hakuna lolote lenye wanaweza wakafanya bila pale basi kumchukua huyu nana. Jiwe lenyewe na dilo hili lililojua kuletwa pale jagiri. Lakini Chelsea hapa mama yake akamuonyeshaje? Doesn't mean anything without my sister. Right, this doesn't mean anything without my sister. Kwa hivyo bado kuna mission nyingine ya kwenda kumteka nyara pale kumbe sasa sister gu. Marco pande alikuja kumuuliza Anko Gaius kwani kunaendaje Anko? Umsee tumemfunza kila kitu chenye kumbe sasa hivi tulikuwa ganajo. Lakini Anko akaja kumuonyesha juaje. Kimkono brother kwa kofiti. Lakini kiakiri wewe ni kubafu. Anafikiria tu mambo na pesa, mambo na kazi. Alafu tutamfanya aje ndio arudi fomu. Sababu ni kwamba kube sasa hivi already nana anaumia. Na hii sitoshi already kube sasa majagiri upande wao wanajipaga. Cheki. Kidogo kidogo kumbe una bari namna gani already Anko aliweza kueleza wale akwaba kama unamtaka chali ya kue fomu. Ebu pale basi mweje kumpatia ile kago yake. Hapa jioni jioni wakoje kufanya zoezi? Hata Kalina hataki kumuona.
You still don't understand. This is about teamwork. This is about teamwork. You wake us up. You should have wake up. Yani ukatuamusha. Yeah. Tinigawamusha. Tondira huriruo. Ikamurenda atiai. Kwani? Munatakaje kabla kijana erewe? Already mabori ba. Sasa kumbe una habari vipi aliingia kwake mguu. Yes. Atini to thought. Kala kala. At least pale kutulia. Teamwork. Yeah, teamwork. You get to amusha. Etio sijui nini anagukali koni weli upate nafasi ujitengeneze jina koni kile tukiudira hurile ndirora gari nungirajuria kiuria sasa gukali muonyesha basi wewe piga toti lakini chunga sana usilale yani usilale nje kirokirogo kijana nakumbuka akiwa mtoto mdogo venye kubi ulide mamake walikuwa gapara wanaleta na juu na babake na hapo ndiko pahali na penye alikokuwa yu atorokea kwake nana yani kwa kina Marco cheki anakuja bio bio na namuonyesha na anafugua mrago na ukweli ni kwamba Morio ameishi pale basi kumbe kulewa na huyu mama ana jina nana ala kumbe alipiga zake matoti nikakwambia kumbe sasa amelala upande wa pili kule outside cheki ngori ngori ni kwamba hii ni kinyesi ina kaya ngobe na ukweli ni kwamba kumbe yule mrevi mwingine kukuja ni kuikanyaga ukilolea well. Yeah. Niliambiwa na Mako eti venye kumbe sasa hivi budako alikuwa analeta na zuna madhako. Lakini sasa hiyo si life yako. Lazima uje kuwa kumbe sasa wewe na maisha yako na uache ufala kijana. Yes, chenye iko ni kwamba kumbe amka ujikakamue. Vita tumekufunza kila kitu chenye kumbe kwa sasa hivi sisi ma master tuna yani tunachojua. Chenye kibebaki ni wewe mwenyewe kumbe sasa hivi ujiamini na ujikubali. Sababu usipofanya vile hapa sasa hatutaweza kufanya kolabo ya watatu. Na Marco wakiwa kumbe na Karina hawataweza bila wewe. Na wewe mwenyewe kumbe tutajitegemea. To a safer location. It's only a matter of time before they come back for us. Sikiani kwamba kumbe already Karina anadai kwa mama. Yaani nana aweje kutolewa toka ile zenyewe hizi na hakuna pali pengine salama kuliko hapa. He's not capable of making it. Kuna watu akuje kwani watapigana vita gapi kabla yaani kabla ni waangamize. Aya niko unasemaga tu hivyo na ni ulevi unakuongoza. Nana akasema mimi siendi popote. I'm not going anywhere. Charlie. I'm sorry I brought you into this. Right, I'm sorry I brought you into this. Na ukweli ni kwamba kumbe kama kwamba Mori unaona tunakufugiria sana. Wewe rudi kwa kazi zako. Unaniaga ni nguo ndirona. Kama kwamba kunisoka wewe ni nyabe de menye. Oi. Sasa tena elewa ni kwamba akina Karina walistuka. Mwanaume akiondoka, je, kataumana na vipi? Ala. Na mujiga ameanza kujitayarisha hapa. Mwenyalika mingi hapa kumbe ni Anko. Eneguo ya. Kelimo giki. Wey. Usianza kuniingia. Siku kuingia. Our. Kijana. Yes. Wewe itabidi ujikubali. Na wasana wakati utajikubali. Ndiyo wasana wakati utakapojua kufikia zile ma special powers zako. Hakuna mtu mwingine. To find it. The power. It's like alcohol. Power is like alcohol. Drink it sad, you cry. Drink it sad, you cry. Drink it mad, you fight. Drink it mad, you fight. Drink it happy, you make love. Yes, drink it happy, you make love. Kubaf. Ah, yata, misiri. Unasema uliki tu gani? Yes, unataka ni kupiga dabrao, kijana. Wow, kijana aliigiza jeve. Yes, na nikuwa na kuwaga cheesy. Lakini kalia ni kubebe. Kau naenda kwa kapsa. Nadukana oke kukwe. Kato kushine. Wa. Na ikabidi na mnagani. Morio ilibidi kumbe sasa ni yarudi janta. Cheki. Aliagiza kari. Yani gari la kazi likuje. Moja kwa moja. Na aweje kupata kuchomoka chomoka. Ina kuambia ni baya. Kenyuma gare. Yes. Karina na nana waliona uishi. Sasa huyu. Hatuwezi mkubu. Yani hatuwezi tukamuambia asiende. Wacha kumbe sasa aende. Labda kumbe huko pali na penye anaenda ndiko pali na penye atapata mazuri. Ala. Vipi maneno? Right. Na basi ikabidi yeye mwenyewe amejipa shughuli. Kumbe tuelewe vizuri ni kwamba mimi na ndugu mpenzi mtazamaji kuna chizi mwenye halali. Fara mangali kamingia pa kumbe sasa na batalion lake Drake quick make sure ni kwa bakube. Amemkujia nana. Nana, uko wapi sasa? Wewe ndio niko na haja na wewe zaidi sababu ni kwamba kumbe already bila wewe hakuna kafara inaweza ikafanyika tata. Ni atia mtu mioyo. Wake ila ila atia soso. Nana. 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 Play. Tafadhali tokelezea. Chuga, mamaster ni wegi, master wen. Wea.
Jigua waho vile waandile wei. Yeah? Kijana, kijana. Yeah, sababu ni kwamba kumbe pale ulipata ma special powers uweje kutukana wakubwa wako. Wazi mkubwa wangu. Nene. You are still stupid ass face. Yes, bado kumbe sasa unakuanga tu na ile sura mbaba. Aya. Rumane. Wewe, huyu ni Master Ruenga. Come on. Lazima hapa jitetee. Wewe. Lakini tunajua hili hili jitu ni chizi mtaani. Chaki. Master Ruenga chuga. Iga kwari. Ndakira komiti ya VI. Muzai. E ukuda bililolo ugwa mbe. Ngoja. Chunga na uchunguze mzai. Ata. Hey, domenyerere yoturo. Wewe mzee. Chunga na uchunguze maisha hapa kumbe si mchezo. Waya haiwo. Idiroko tuo. Na ni moja. Wa. Kamzee kalibo mwanyu utakakauda mwanya. Right, lejitu linakamu hapa kumbe ni asa je. The master. Master gani? Gafra. Kenali kamu. Ken. Ni genewe. Master Ken. Master Ken. Na wewe unaweza pigana ngapi kabla uchoke? Si. Vipi? Wacha tuone pale na penye kumbe sasa umefikisha ujiga wako. Da kulangu kuanura kahi. Ukeino kakwanyu. Ndoko koro woki alia. Choki. Uka inapada ni mwana kickboxer. Uwa. Zinakamu zikipitaga. Hello. Hey, chuga kijana. Yes. Marigo marigo. Hawa ni momaster wenye unadiru na wao. Come on. Yo wedo taibia. We we we. Dogo biro guwa mude. Hey hey. Aya aya. Wakane. Eh. Bado. Yeman. Koko diyo guwa. Kutaenda hivo. Kajama vile kalikuwa kakana fikiria. Hapa sasa. Na kajaweja kupatana na murevi gafura. Chuga vile vile master Ken. Wili jitu si mchezo. Wow. Wow. Oh. Ala. Haro koguo. Uta kuna na huko hura maita. Gafura. Jitu liluwe kwa chini. Lakini vipi bado hapa kumbe sana nilipate kujiza titi. Vipi maskini parbas kumbe nyonga nyonga mzai mzai. Kido kido kori de kumbe unabari lueng na yali onavine. Nekea joke. Otra mehura korabu. Tunampiga combination moja muenda. Kuku. Kumbe mami alifika hapa kapata eto master. Neinywe. Ni adi koja geruo hithaka aromei. Uwa kana ficha watu. Kwa rakapsa. Ha. Kalifanyu wa inzi. Haraka. Next. Mami. Hore rayo. Vila vila maskini pare Ken. Tuende. So guess you are. We. Nilikuja kukuambia vizuri. Umure. Yani umuchukue nana. Na orenda ulikuwaga unachapuan. Kima avi. Nyuki alaka demote. Going on in that little heart of yours. And by the way. You were getting your ass kicked. Exactly. Ulikuwaga unachapua. Gasia hii. Siku kuambia ukuja upigane na master. Kuja umchukue nana. Haraka upesi. Kube walimteka nana pale nyara. Na ikawa ni kwamba kumbe already mambo yanazidi kuwa mabaya pale kwa upande wa wenzetu. Kidogo kidogo already kumbe this time Morio pale aliweza kupatikana na nani ko. Master Kane and Hung have been teleported away. Straight to nana. They took nana. Na alafu pale basi Master Ruen pamoja pale na Ken wote waliweja pale basi kube. Yes, kufanyiwa maajabu leo ndio ile tigarete. Sisi tu ndio wenye tumebaki. Jioni yenyewe elewa ni kwamba kumbe sasa hivi una habari ni aje manager pa kufika area loja kupata Morio manze. Yes, ka stress kamemgoga vilivyo. Yes. Ni nini mbaya? Nifunge kazi ama vipi? Mwanaume akadai hapana. Hakuna haja kufuga kazi. Mimi mwenyewe ndio nitafuga kazi. Igawa ni kwamba kube kunayo mambo ya kinyumbani yenye yananisubua subua. Hiyo ni yangu ya kudiru nayo. Sitaki pale kumbe tata hivi ni kuyahusisha hapa kazini. Niguwe mwenene, utapata suluhisho. Yes, vipi Morio. Alioja kuona vizuri kwanza, kazi hata si muhimu. Nana ndiye muhimu. Huyu soso na amemtoa bali. Na ukweli ni kwamba isipokuwa ni yeye, akia nani, kijana hangekuwa na maisha tata hivi. Ala. We just have to make our own. Alright basi chali kumbe moja kwa moja tata asubuhi kesho yake. Mara dhati dhati kumbe kijana likata kauli kama mbaya mbaya. Hii ni story manze kumbe tata angejitayarisha kidogo pale kumbe alipata akira Marco anajitayarisha au nikiagira. Eh? Ni unakuzia brathi. What are you doing here? What are you doing here Chali? My brother. Wewe ni brathangu. Nana.
You're all I've ever had. Right, wewe Karina na Nana ndio ninyi, yani nyinyi ndio mmekuishi kuwa familia yangu. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hata nimefanya mbaya. Sasa already kube. Yale mafunzo tayari pale basi mmenibi, yani mmenifunza. Venye mmejitolea kila mtu kwa niaba yangu. Lakini sasa hivi chenye iko, lazima tumuende Nana. Nyaje bro. Kama venye kube tata hivi tumeishi kuwa pamoja. Tunashirikiana kwa kila kitu. Walande. Hivyo ndo ungesema tangu fao brother brother. Sasa hivi safari ni ya haraka upesi na tuhakikishe ni kwamba kumbe this time tumemwendea Nana kabla kumbe this time ile safari ama kafara yenyewe na ianze ya wale majagiri. Vipi maneno? Sasa kumbe kijana alikuwa gati alikuwa sasa hivi ametengenezewa suti na niko. Cheki venye alitokelezea hii. We wahana kirauni. Ya. Mwanyonatia. Wadigo tushabithia. Pana ni yani kwali dai ni kwamba kumbe sasa ama unaonaje guys enyewe. Lakini kumbe sasa hizo vitu umevibe mingi sana. Yeye ni ruta shiny mwe. Eta hizi ile. Nisi ya kuna vya mwili tu. Yes. Yeye msaidia. Enyewe tunafaa tuelekee mara moja sasa. Wa make sure ni kwamba kumbe wameelekea mpaka upande wa pili pale basi kumbe kule kwa lile orota. Kabla kumbe kwa sasa hivi kafara yenyewe pale na iweje kuanza kwake huyu mwanamke pale na jina Chelsea pamoja na Derek. Cheki. Kwenye wanapitia kaida pale basi ni side za mushadha. Kule geshagi geshagi. Naelewa vile vile ni mpaka upande wa pili kule mwituni dadi. Right on. Pahali na penye kumbe this time kwa semekana pago lenyewe lililokuemo. Sorora mambo. Aha. Safari si fupi. Cheki maneno. Mara moja. Nikora tuora kaneke. Wewe shika machete. Yes. Fiaka kichaka. Mwenye alipatiwa ni anko. Machete. Ate machete. I don't need no stinking machete. Ni staki machete. Niko na nguvu zangu za kutosha kasia. Tide unete mabaga makunogia. Niki wana. Hai suru. Safari ni mudogo mudogo. Chali anauliza tena. Tutigo kinoga ni safari no. Hata tukifika si tutakuwa tumechoka tayari. Lakini anaonyeshwa pale basi kweli. Takacha mvuguni sharti ya iname. Ruti ni mudogo mudogo aniko. Bado napiga tu zip to wake mdogo mdogo ride kumbe this time wakija kuelekea mpaka ile location yenyewe ile. Ana. Saidi the other. Cheki maneno ride kumbe kwa tata hivi huyu mwanamke ameanza pale kafara zake wakiwa na mwanawe. Kuna pahali na penye nana kumbe tata hivi mamia ameweka wekwa. Hii kafara ikishamalizika huyu mtoto na jina Drake atakuwa mwingine wazimu. Hata weja kuwa ikusimamishwa na binadamu mwingine yeyote kote duniani. La la la. Ruti tu ni mdogo mdogo. Ilifika pali ni kana kwa bakube ni kama wanakosana. Ni haa kana niku. Yes. Wanaona ni kama wanakaribia. Wanaona ni kama kilomita zingine 10. Lakini bora safari pale basi kube ni tusoga soge. Ala. Lolo la la. Yes. Ni kama wasee tuko karibu. Ni tuweje kujirida sana sababu ni kwa bakube. Mashina le wanaweza kuwa wegi. Ehe. Mashina le matikana mumakie. Ene. Gashwire kura yeha. Wa, huyu naye amekuja. Ani kwa kadai ni aje vijana si muende. Uniatieni uni wanima e. Nani? Chuga. Ajaribu pale basi kube kuwarushia makobora. Lakini wenze tu walioja kujipata upande wa pili kule dani dani. Aniko. Ile Kenya abede muoni yule asiukaga. Ni mzima mzima mzito mzito si amurevi. Waya gashwire. Domenyerere. Walala. Fika area maskini pale bado kube jamani. Hii hizi ile. Kwa hiyo lugari yule mwe. Neke. Daiwa kwa hiyo lugari yule modio kane kuoya. Ye? Yeah? Wacha kwanza kube sasa ningare hii. Ini. Ino sweating ni yelone kaijega. Wa. Kauzi na mnaka. Neke. Doe kerete ya guwa ngongo. Negu ikiri la bere. Kapapata neginye. Wa. Anikona yeye. Apa ni yangangane na kashwiri. Cheki kashwiri na epare basi chocha zake. Chuga sana. Unadiru na machete. Yeah. Usi onde ule epi. Dile dila kuhutia. Bado sija kugoga. Kuja sasa kijana. Rieta. Fika area manze kumbe tata wanalaja kupachana pale na machochongo. Oh oh. Apana. Huyu ni wanima hii. Achaneni na yeye. Huyu kawaida tuko na giraji na yeye vibaya sana. Kalina aliweja kuonyesha wanaume nyiso geni. Yoko hulugi nyolekua. Chawa. Yes. Jirete. Ngateke. Neguwe kore. Leo ni ile siku dugu huwaga na kuambia. Kimeumana. Aniko.
ona aka kakuna chocha nyingi na hakuna vita kanajua ah kumbe wenzetu walipatana kana mutwenyu jileteni nyimki wa collab ati atuite idhueri kakiru wa siga noyo atanogete unaweza piga na ngapi kabla uchoke wa saidi the other yes apa madem ni wawekeleane maboy chari chunga ala uma choba anuana kakuwa mnoma aha negaka kahi uwe kumba na mudhuli nuna menyele uwe dina miaka igana we right lololololala karina jizatiti hapa hakuna mchezo hama shinale nika kuambia ni mambo biad baba mtu wenyui hapa napiga vijana korabu wahaha ni maoni ya dhuka mtiniri kihii sanaka na dhugu sanaka na dhugu ya kweru wano kila kutabule funda kathia cheza na mashete vipi mtu wenyui bas chali zimeanza kumuingia doka nyamuita kwa combination waya kaiwo kisha saidi dhiava okabawe kenyina pokea zinaitwa makushoto kulia kamude rai kalichi kwa tata yule tangu wati sapo kutoka inakuangani no mare nilikwambia nitakuzima hizo macho zako bano gasia kakado wazimu shindapo kitusumbua kitu gani walande we na manyoi etoro halo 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 nyoi hey wata sere hey kina muka aje iki ino amuringa uru asa nikuringa kiurago wa niaje maboy manze kuna job imetuogoja nana ametuogoja upande wa pili first time wafike location hapa kube kuangalia hali ya maboy iko namna gani kube kusoro aliweje kupata nana ni kidana wakati pale ananyonywa maguvu anachomelewa chomelewa hapa ala kidana manze kwani umeng'ara suti gani hiyo ina itangua suti ya green ah kuja haraka haraka nikushughulikia yes nimaliza malize na nyinyi already pale basi niendeleshe kafara zangu ate what ngoza babe kajambazi korabu ya watatu unakuwa pia pale ni mofaya chaki oh oni aduka oh. we you hit it dara hutika wow uza hey daro we hari odungi kana mwira ngithi ungi we ndi aigu ati angacari no gikira ati thuti ya ngiri gaciai chuga sana wewe unacheza na Drake kitu pa gafra makosa mzayali fika ni hata ngoza ngoza utachapa vijana wangu hivyo choke aiki na gacia wewe mami joreli eh mave niulizie bwana huyu ananiangamiza ananinyonya makuvu ujika ujika shosho na pale basi niachomere mashete haja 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 turorane siste tuangaliane sasa niwe kuruo kinyu batiki muhiriga ngoja sasa hawa na wao wakaja kuona ni aje na sisi pale tushughulikie hii ili jitu chocho pale basi niabeje kuwekwa kando vile vile mashete na pale basi niachomere wewe yaliwezekana hala kisha oi karina na kwa maskini pale basi kumbe ni aje kanyonyonyonywe hey nana aliona hapana he chaosia waliganirwa niene niye mukoro mucio uyu gasia mwacha tuone ni nani mpianga hala umefikiria wewe mwenyewe ndiye mbaya wena wewe ni maki maigolo kala mwa watu ni mwa kotuli huza hapa brother nako na kuambia ndio uko kubaya kimeumana vinonzero aja anegaka nala hala tuiru shosho Christian akuaga ni yule mnafiki wa Josia wata kana soso ha naitwa nana maga ye sister wata kumbe kidogo Drake kuangalia liweja kupata kuelewa shosho na wewe ndio uta magata naye ni mami wa huru woguo ni udu anywe bas kafura chakiria kabeja kupata sasa ile green stone cheki sasa hapa kumbe this time niweje kupata kujichomelea na hapa hakuna cha tafadhali mzai naye anasema manze kanywa jide kanywa jide wewe acha kusema kanywa jide unaona cha giri pale basi anajitia maguvu bado Charles, I'm just ai. Man bana sasa fanya ni vizuri ni kwamba already sasa hivi nyinyi watatu pale ndio tegemeo tafadhali kwa sababu ni kwamba msipoje kumsimamisha Drake mwenyewe yani ataweza pata kutuangamiza na huyu birisi pale akipata hizo maguvu sisi wenyewe tutakuwa bei kwisha
Ni uraigu atari. To connect your power. Right. Korabo ni maguvu zenyu mukiwa nyinyi wote watatu. Yeah. Muhakikishe ni kwamba kumbe mumetengeneza korabo ya trio. Yani watu watatu. The three of you. Neguwa ya. Kona tulia tatukire maru mereke kari ure. Daimono eno kongiru wa shikana. Noka. Chari na mnagani. Tiza titi. Webe. Daigua tera nyuma. Ala, ala. Daigua tera juka. Kube. Chakiri pare kona ma special power. Anawanyonya wenzetu lakini. Kafra. Nitahetia. Kone baru. Tukirari ya ige. Nunda kehetia. Huzza. Kajangiri, hapa Marco ni afanya mambo. Kike wetu, asanta. Ali kataka ulini kuja kumshika jangili pale kumbe kule mikononi tata. Kisha na maana tata. Hapa mikono iwezi kafanya kazi. Na natumia ma special powers zake. Marco, na pale kuja kuonyesha hapana. Shika miguu. Neke. We chali. Tuikalia mwali unyoka do. Wagi ukate na miyaki. Kidogo. Shika na wewe miguu basi. Cheki kajangiri venya lishikwa. Kisha na maana tata chali. Haka kuja kuonyesha ni mude na wakati wako. Wazi, ulikuwa unasema ni kwamba kumbe sasa maguvu zako hujawahi weja kufikianwa. Jagiri anajua vizuri already. Akipigwa tu tugumi tu kawaida tutakuwa tu ni wana. Uwezi, uniwezi. Ate! Yes. Nagwala ugae. Dalili kan kwanja ile ya dali kehe. Dali maguo galumo ni muyedeli. Lakini leo ni ile siku sasa ya kufikia nini? The green ghost power. The power is to goja sasa. Triodenari. Niaje Buddha. Dawa igwa woko rimwe mama eyo betri etwero. Ya! Atinini? Kajama kaligeuka kakakuwa nani? Green. The green ghost. Una bonga matope. It's green ghost. Jina ni green ghost. Hey. Tena! Ata! Udero ni mudu mugi. Yemana! Wa la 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 la. Drake! Si ulikuwa unasema wewe ni mje, yani wewe ni mjaja. Purasi yeye, purasi maguvu zake. Kajagiri na kuambia kubi alienda kisafirigi. Wa! Wale wengine pata kuona vile. Chenye kibaki pale basi kubi ni ile medali tu ya green upande wa pili. We, eti kireshali. Ngakwira, usio mwana kile kitu kiuru. Hey. Hii ni anana, nanana acheze wagui. Eh? Niliwaambiaje? Wacheze na Iron Gringo aka the Green Ghost wajue hawajui. Ni atia we. Wazi jo. Nana alipenda. Mrevi. Ai. Akaelewa bas. Hakuna lingine. Nana asante sana pale kube kwa kuniamini. Wazi Charlie. Nilikuwaka tu unajua we mwenyewe pale utawaiwe ya kufikia noa hii story. Kisha na maana. Hey! Huku kuna poromoka. Na ni asante sana sababu ni kuwaba kube. Sagaya asaliweja kuona hapana. Hapa kukiporomoka ni lazima tuweje kuhakikisha hili pango alita waiweja kufanyika. Ama kafara zenyewe alizita waiweja kufanyika tena. Fasta parbasi kube aliweja kuonyesha ni aje. Buo dokea ni mimi niko nyuma na kuja. Lakini gaya asali kuwaga yuajua vizuri. Hili pango lazima aliweja kuhakikishi waya kwaba. Limeporomoka rote. Cheki. Kwa zile ma special powers alikuwaga mejibakishia na urevi wake. Aka paromoa kila kitu sasa. Kafara zingine za ujiga na ufewara kama huu. Makosa. Hazita kuwa pale ama hazita waitendeka hapa tena milele na milele na wamu chaki. Wola nae. Kwa wenze tu naoni kanyaga kubwa kubwa kabla pale nyaige. Niziweje pata pale kube sasa hivi manze. Yes kuwa tende ya madhabi. Neatea. Uya niko. Ai niki nereo higari. Ya keni igoru ototia. Haisuru. Lakini aliyakikisha ya kwamba kube mambo kama yale tena. Right, the trio wao wenyewe pale kumbe tata hivi ndio wenye wamebaki already kumbe this time wakiwa ni wale wenye kumbe tata zile ma special powers. Na baadaye kumbe una habari pale job yake chali ilirudi na kumbe kurudi kwa job yenyewe maswara yalikuaga kule nyumbani. Sasa siku hizi unacheki hata maboy manze kuanza uaga tu wanauza magari hata wakicheza tennis hapa. Kiora uga mdosi yake toa ile kinyarodha na kuna nyamo hizi ile tutake makaga. Nyita hata mdosi pale ana beti na wao. Bolino wako kwa gari yale. Gai! Iyo ni kiamu megoga! Pole munene. Pole munene. Wazi! Kubi ata manager na kuwabia alipedaga.
Na at least akijua kumuonyesha mdozi una habari namna gani. Yeye hii kazi ya tuuzi kulingana pale na hii mwezi venye imeenda. Buda manze kumbe sasa hivi ni mani urashokile na mbosie. At least sasa job yenyewe iko timamu na iko kamili. Cheki. Yes. Na venye kumbe sasa muda ulienda. Eh hey, mpaka tule tumse twingine tukajua kuelewa vipi. Chali pale yuko fit. Right, the Green Ghost and the Masters of the Stone. Ukilipenda ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Daddy. Thank you.
Thank you.